madaxweyne ku xigeenka dalka William Ruto ayaa markii ugu horeysay si toos ah uga jawaabay soo jeedin maalmo ka hor uga timid madaxweynaha waddanka Uhuru Kenyatta. Mr. Kenyatta oo ku xigeenkiisa ku eedeeyay inuusan daacad u ahayn maamulka talada hayay Jubilee ayaa kula taliyay inuu iscasilo. Hogaamiyaha dalka ayaa sheegay in Ruto uuna waxqabadka dowladda u adeegsan karin inuu ku qanciyo Kenyaanka si ay sanadka 2022-ka u soo doortaan isagoo dhanka kale dhaliilaya dowladda uu ka tirsan yahay. Hase ahaatee, William Ruto ayaa xusay inuu iscasili doonin maadaama haddii uu tallaabadan qaado sida uu hadalka u dhigay ay meel ka dhac ku tahay rabitaanka codbixiyaashii xilli hore safaf u galay inay wacodeeyaan. Sasa itawezekanaje mimi nitoroke? Itakuwa ni usaliti mkubwa kwa wale watu waliamka mapema wakaenda wakanipigia kura pamoja na rais kama nitatoroka ati kwa sababu kuna changamoto ama kuna shida ya kisiasa. Mimi si kuchaguliwa kuuza ice cream. Mimi nilichaguliwa kutatua matatizo ya wananchi. Na mimi nataka niwaambie hivi, ndio tuelewane vizuri. Vile mimi nimesema, kujaribu eti kukwepa na kukimbia na kutoroka ati kwa sababu kuna changamoto kubwa katika serikali, nitakuwa ninawasaliti wale wengi mamilioni walioamka mapema wakanipigia kura na rais ili kutatua matatizo yao. Kama mimi ninakimbia matatizo yangu, mimi nitatatua matatizo ya wananchi namna gani? Kama mimi ni muoga na ni msaliti na toroka matatizo ati kwa sababu iko changamoto katika serikali. Isitoshe, mimi nawauliza sasa wananchi, mtu ambaye mamilioni ya vijana ambao hawana kazi, mamilioni ya wafanyabiashara wanaangaika na jua kali na mvua na Shylocks na wale wanawafukuza kuwatafutia ati hawajalipa madeni. Mimi kama deputy president nikiwa muoga nitoroke, mnaniambia mimi nikimbie matatizo? Na matatizo yangu ni kidogo kulingana, ukilinganisha na yale ya mtu ambaye vijana mamilioni hawana kazi na wale ambao hawana biashara. Sasa hawa ambao hawana kazi na biashara, mtawaambia watorokee wapi? Ama watakimbia Kenya? Watatoroka Kenya ama wataenda wapi? Kwa sababu matatizo yao ni kubwa kuliko ile mimi niko nayo.